Paulo ni Myahudi kabila ya, ni Mwisraeli kabila ya Benjamin. Nikisema Myahudi maana yake ni yule mtu wa Yuda, mtoto wa 4 kuzaliwa na Yakobo. Lakini ni Benjamin ambaye wazazi wake walienda kule Kilikia. Na inaonekana wazazi wake hawakuwa watu wa kawaida. Na ndio maana alipozaliwa anasema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Kwa sababu gani? Ni kama leo Mtanzania, mtu yote, mtu wa Kenya, mtu wa wapi, akizaliwa mtoto hapa Tanzania anapata uraia wa kuzaliwa bila kujali ni Mchina ama ni wa wapi, anakuwa na uraia ule. Lakini ili ufahamu, Paulo alisoma shule za wakati ule, vyuo vikuu vya hali ya juu, ili ujue baba yake na mama yake walikuwaje. Ukitafuta wanazuoni wakati ule utamkuta Paulo. 3, ili ujue baba yake alikuwa ni nani. Alimfundisha nyumbani habari ya Torati. Lakini alipomaliza ile masomo akamchukua akamupeleka Yerusalemu kwenye shule ya theolojia, ambaye mwalimu maarufu wakati ule alikuwa ni Rabai Gamalieli. Ukisikia alifuzu kwa Gamalieli na wewe ni Mwisraeli, jipange. Sasa ndio maana alikuwa ni mtu anaona kama hawa wanaojiita wa Kristo wanachafua kabisa dini. Yaani Paulo alichokuwa anakifanya, alijua kabisa anamtumikia Mungu 100%. Okay. Ndio maana anasema mimi ni kabila ni Benjamini, kwa Ufarisayo ni Farisayo wa Mafarisayo. Pious people, watu wenye hali ya juu ya kicho kwa Mungu wao. Sasa shida tu ni moja, alishindwa kujua huyu ndiye Masihi tunayemsoma kwenye Biblia ama hapana. Na ndio maana Yesu alijifunua kwake. Na alipopata hiyo connection alisikitika. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho anaposikia kwamba Paulo mtume, hautaona wengine. Unaona idadi na 13, lakini ile ni maalumu kabisa kwa mataifa. Ndio maana na lugha anayozungumza hapa kabila 12 za wana wa Israeli, mtaketi kwenye viti 12 wana wa Israeli. Alafu unaona Paulo mtume kwa Yesu Kristo, ambaye anasema mimi niliye mdogo katika walio mitume. Angalia lugha anayotumia, kama vile anajiweka chini. Wala hana shida ya hiyo nafasi, lakini anataka wajue Yesu amemtuma namna gani, level yake na wale wakina Mathayo na wakina Petro mbele zake nafasi ni hiyo hiyo moja. Sasa hawa wanaojiita mitume, ngoja waendelee kujiita. Sawa. Imradi Yesu hawaiti, sina kesi nayo. Kwa hiyo hilo lisitusumbue sana. Wala lisikusumbue. Sawa. Kwa sababu kujiita mtume na yeye hajakuita. Sasa wewe unakasirika nini? Kama tu yeye anaruhusu hata wanaomnenea vibaya waseme kwa jina lake, na anaruhusu. Okay. Ndivyo anavyoeleza. Kwa hiyo usipate shida watu wakijiita mitume, maana wanajiita. Na kama wanahira humo ndani ni wao. Ila cha muhimu ni kwamba usihangaike nayo. Mradi aliyoko juu hajamuita hivyo, basi. Kuna hii Yohana Injili sura ile ya 2 aya 23 mpaka 25. Wengi walimwamini. Alafu Yesu anasema hakuwaamini. Kwa hiyo ukiniuliza swali leo, wangapi wanamwamini Yesu, tutanyoosha wote. Nashukuru sana. Ila ukiuliza swali wangapi wana hakika Yesu anawaamini, hilo ni swali jingine muhimu.